Bwana sifiwe, wana TikTok, familia yetu ya TikTok, marafiki, ndugu na mafans. Leo nina ujumbe kuhusu siku ya kuzindikizwa kwa ndugu yetu Brian Chira. Mingi yameongewa, mingi yamesemwa. Leo tunataka kuwapa ujumbe kidogo. Take note. Siku ya kuzikwa kwa huyo kijana, kuna mambo kadhaa mtakayaona, na kwa haya mambo nyinyi wenyewe mtajaji, nyinyi wenyewe mtajua ni nini kili happen. Kitu cha kwanza nataka mjue kwamba Brian Chira hakukufa kwa ajali. Brian Chira mahali alipatikana si mahali alikufia. Brian Chira alikufia mahali na akatubwa mahali alikopatikana. Na sasa mkitaka kujua ninachowaambia, haya mambo yatafanyika. Iwapo Brian Chira alijiunga kwa cult yoyote na wakatai roho yake, hili ndilo litakalotokea. Kutanyesha. Baada tu ya Brian Chira kuwekwa kwa mchanga, mvua itanyesha kubwa sana hiyo siku. Na iwapo Brian Chira aliuliwa na marafiki zake, kitakachoonekana, mawimbi yatatanda na litakaa tu kama kiza la mvua, lakini hakutanyesha. Hakutanyesha. Na iwapo ilikuwa ni ajali, Brian Chira, litawaka jua kali sana ambalo halitakuwa na dalili yote ya mvua. Jua litang'aa kubwa sana. Hadi watu wakae kwa mwavuli. Itakuwa alikufa kwa ajali kweli. Na haya yatakapotokea, murudie kwa hii video na mniambie. Muyafuatilie na muyachunguze. Ni ujumbe ambao nimepewa. Nimekuwa nikiunyamazia sana, lakini nimeona niseme tu. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa na ujumbe na ukashindwa kupeana, na baadaye ukaulizwa na Mungu, mbona hukutoa ujumbe? So ujumbe wangu ndio nimeufikisha. Na kila mtu ataangalia. Hakuna mtu mkamilifu. Hakuna mtu yuko sawa. Mbarikiwe sana ndugu zangu, dada zangu wana TikTok.